بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kubwa kujaliwa kwamba wewe unathamini njia hii ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na unaona ni jambo la msingi. Wallahi hii ni neema kubwa, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu al-usulu thalatha, sharh ya Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala. Leo tutaanzia hapo, wa a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, na kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidi. Jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidi. Wa a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, nayo ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Yani mtu yote akikuuliza mama ana tauhidi, jibu ni rahisi sana. Unasemaje? Aywa, huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpekesha Allah katika ibada. Hii ndiyo maana ya tauhidi. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema qawluhu rahimahullahu ta'ala, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi Allah amhurumie, aliposema a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhidi. Hadha muhimun jiddan, jambo hili ni muhimu sana. Inna at-tauhida a'dhamu ma amara Allahu bihi, hakika tauhidi ni jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kullul awamiri lati, amri zote ambazo amara Allahu biha, ameziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kulluha ba'da at-tauhidi, vyote ni baada ya kuwa mtu ana tauhidi. Baada ya kuwa mtu tayari ameshakuwa na tauhidi, amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ataweza kufanya ibada zingine.
Tuko pamoja? Ina maana mtu anayefanya matendo bila ya tauhidi, matendo yake hayana maana na wala matendo yake hayakubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dalilu ala anna a'zama ma amara Allah bihi at-tauhid, na dalili ya kwamba kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidi, qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu, wa'budullaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikisha na kitu chochote, ila akhiri al-ayati, mpaka mwisho wa aya. Hadhihi al-ayatu fiha 10 huquqi, aya hii ndani yake kuna haki 10, kuna haki 10. Walihadha tusamma ayata al-huquqi al-10, na kwa sababu hiyo huwa inaitwa aya ya haki 10. Awwalu hadhihi al-huquqi, haki ya kwanza katika hizo haki 10, haqqullahi subhanahu wa ta'ala, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Hadha huwa al-haqqu ath-thani, hii ni haki ya pili. Lakini haki ya kwanza ni nini? Ni kumwabudu Allah na kuto kumshirikisha na jambo lolote. Hii ndio haki ya kwanza. Haki ya pili ni nini? Kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Wabidhil qurba, ya tatu hiyo. Wabidhil qurba, na jamaa wa karibu, wale wenye ukaribu kiundugu, unatakiwa pia kuwafanyia wema. Hadha huwa alhaqqu athalithu, hii ni haki ya tatu. Wadhul qurba humul ladhina tajma'uka bihim, na watu wa karibu ni wale ambao wanakukusanya wewe au wewe unakutana nao. Qarabatun nasabia, mnakutanishwa na nini? Mnakutanishwa na ukaribu wa kinasaba. Min jihatil abi, kwa upande wa baba, awil ummi, au kwa upande wa mama. Kal abai, kama vile mababa. Wal ajdadi, na mababu. Wal a'mami, na baba wakubwa au baba wadogo. Baba mdogo au baba mkubwa anaitwa ammu. Sawa jamani, wal amat, wal ammat, na kina nani hao? Mashangazi, ndugu na baba yako, mashangazi. Wal akhawali, na wajomba. Wal khalati, na mama wadogo. Mama mdogo au mama mkubwa wanaitwa khala. Wal ikhwati wal akhawati, na ndugu wa kiume na wa kike, yani al akhawati, madada yani. Wa auladil ikhwa, na watoto wa ndugu wa kiume. Wal akhawati, na watoto wa madada. Sawa jamani, wa auladul a'mami wal ammati, na watoto wa nani? Watoto wa baba wadogo au baba wakubwa, na watoto wa mashangazi vile vile. Haulai hum dhul qurba, hawa ndio wanaoitwa ndugu wa karibu. Lahum haqqul qaraba, wana haki ya ukaribu, wana haki ya ukaribu, unatakiwa wafanyie wema. Wal yatama, na mayatima. Nasema al-aitamu minal muslimina, mayatima katika Waislamu. Wahum kullu man mata abuhu wa huwa saghir, yatima ni kila aliyefiwa na baba yake akiwa ni mdogo.
aliyefiwa na baba akiwa bado mdogo, hajabale, huyu ndiye anaitwa nani? Yatima. Walam yablugh, na hajabale, waswara bihajatin ila man yasuddu masadda abihi, na akawa ni mwenye kuhitajia, waswara bihajatin, na akawa ni mwenye kuhitajia, ila man yasuddu, mtu atakayeziba, masadda abihi, lile pengo la nani? Pengo la baba yake, fi riayati hadha tifli, katika kumlea mtoto huyu, tarbiyatan, malezi mazuri, wa infaqan, na kumpa matumizi, wal qiyami bimasalihihi, na kusimamia maslahi yake, wa raf'u ma yadhurruhu, na kuondoa yale yanayomkera, yanayomdhuru, na kumuondolea yale ambayo yanamdhuru. Liannahu laysa lahu abun, kwa sababu yeye hana baba, yahamihi, anayefanyaje? Anayemhami, anayemlinda. Wayunfiqu alayhi, na kumpa matumizi. Wayudafi'u anhu, na kumtetea na kumlinda. Ana haja ya kupata mtu atakayempa msaada. Liannahu faqada abahu, kwa sababu yeye amemkosa baba yake. Wa ailahu, na mtu wa kumlea. Walahu haqqun fil islami, na yatima ana haki katika Uislamu. Yatima ana haki katika Uislamu. Almuhimu anna Allah badaa bihaqqihi subhanahu wa ta'ala. Jambo la muhimu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa haki yake. Faqala, akasema, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Lam yaktasir ala qawlihi, hakufupilisha au hakufupiliza ala qawlihi, katika kauli yake, wa'budullaha, muabuduni Allah, kaishia hapo. Yani hakuishia hapo kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, akasema, lianna al-ibadata la taswihu ma'a shirki, kwa sababu ibada haisihi na wala haikubaliki pamoja na ushirikina. Mtu anamwabudu Allah lakini wakati huo ni mshirikina, ibada yake haikubaliwi. Fahimtum? Wala tanfa'u, wala ibada hiyo haina manufaa. Wala tusamma ibadatan, na wala haitoitwa ni ibada, illa idha kanat khalisatan lillah, itaitwa ibada itakapokuwa imetakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. In kana ma'aha shirkun, ikiwa ibada hiyo itakuwa imechanganyikana na ushirikina, fa innaha la takunu ibadatan, hakika hiyo haitokuwa ni ibada. Mahama at'aba al-insanu nafsahu, vyovyote atakavyoitaabisha mwanadamu nafsi yake, fiha, katika jambo hilo, na vyovyote atakavyopata shida katika kulifanya jambo hilo, muda wa kuwa ni mshirikina, muda wa kuwa hana tauhidi, ibada yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama atakesha akiswali, hata kama akafunga kila siku mchana, muda wa kuwa tauhidi yake ni mbovu, muda wa kuwa ni mshirikina, muda wa kuwa hana tauhidi, ibada zake hazitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakaporekebisha tauhidi yake. Qarrana al-amra bil ibadati bin nahyi ani shirki, amekutanisha amri ya kuamrishwa kufanya ibada, akaioanisha pamoja na nini? Makatazo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qarrana al-amra, ameoanisha
ameambatanisha amri bil ibada, amri ya kufanya ibada, akaiambatanisha bin nahyi, na makatazo ani shirki, ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idh la tasihu al ibada, kwani haitosihi ibada, maa wujudi shirki abadan, pamoja na kupatikana shirki milele. Ibada hiyo haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtu atakapoacha ushirikina na akatubia na akarejea kwa Allah. Hadha dalilun ala qawli shaykh, hii ndio dalili ya maneno ya Sheikh aliposema a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhidi. Haithu inna Allah badaa bihi, pale Allah alipoanza na jambo hilo. Fi ayatin kathiratin, katika aya nyingi. Minha, miongoni mwa aya hizo, hadhihi al-aya, ni aya hii. Wa minha, na miongoni mwa aya hizo, qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wa qadha rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu, msiabudu, illa iyyahu, isipokuwa mumwabudu yeye. Fabada subhanahu wa ta'ala bitawhidi, Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kwa tauhidi. Wa hadha yadullu ala annahu a'dhamu ma amara Allah bihi, na hili linafahamisha kwamba hilo ndio jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tauhidi ndio jambo kubwa ambalo Allah ameliamrisha. Qul ta'alu, sema ewe Muhammad, njooni, waambieni hao ahlul kitabi, waambie Mayahudi na Manaswara, ta'alu, njooni, atlu ma harrama rabbukum, ni wasomieni yale ambayo ameyaharamisha Mola wenu, alaikum, juu yenu. alla tushriku bihi shay'a, la kwanza msimshirikishe yeye na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Wala taqtulu auladakum, na wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kwa kuogopa umaskini. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala awaambie Mayahudi na Manaswara waje kwa ajili ya kuja kuwasomea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia. Miongoni mwa mambo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ashirku. La kwanza ni nini? Shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba msimshirikishe Allah na jambo lolote. Hii ni kuonyesha kwamba shirki ni kitu kibaya, na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameanza na hilo. Amekataza mambo mengi, lakini ameanza kwanza kukataza nini? Shirki. Na wazazi wawili wafanyeni wema. Lakini pia msiue watoto wenu kwa kuogopa maskini. Watu walikuwa wanaua watoto wao kwa kuogopa maskini. Nikiwa na watoto wengi sitoweza kuwalea, nitashindwa kuwalea watoto. Kwa hiyo Allah anawakataza watu wasifanye hivyo. Na hili limetawala pia katika zama hizi. Watu wanaogopa. Yaani mtu akishakuwa na watoto wake kadhaa anaogopa. Mimi mwisho bwana watoto watatu, sizai zaidi ya hapo. Anaenda anafunga kizazi, hataki kuzaa. Lakini huyu ambaye anafanya kazi hiyo utakuta nyumbani kwao wako 10. Nyumbani kwao wako wangapi? Wako 10, wamezaliwa 10 na wamelelewa na wamekuwa. Zamani watu walikuwa waogopi kuzaa. Huko hasa huko maeneo ya vijijini watu wanazaa. Na unapokuwa na watoto wachache watu wanakushangaa kijijini. Jamaa ana watoto watatu tu. Na wanakuona hakuna mtu maskini kama wewe. Fahimtum?
Lakini huko mjini watu wanakuambia mwisho watoto watatu bwana, tosha kabisa hao. Wanaogopa nini? Umaskini. Wanaogopa nini? Umaskini. Kwa hiyo fikra ambayo walikuwa nayo Mayahudi na Manaswara wanaendelea kuieneza leo, imeenea kila mahala. Yani leo unapokwenda hospitalini, yani kama ni mwanamke anajifungua ameshafikisha watoto 7, hata manesi wenyewe wanakushangaa, watoto 7 wote wa nini hao? Si ufunge. Anaanza kulinganiwa na kupewa semina ya kufunga uzazi. Anapewa semina ya kufunga uzazi kwamba usizae. Hii ni fikira mbovu. Allah anaikataza kwamba watu wasifanye hivyo kwa ajili ya kuogopea umaskini. Msifanye hivyo. Ni katazo hilo, limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanatakiwa wazae bwana. Siku moja tulienda da'wa Singida kwa na shekhe hapa. Tulipofika Singida tukafanya muhadhara, tukafanya ziara yetu vizuri. Kuna muumini mmoja akatuambia, bwana mtakwenda kulala kwangu. Nyinyi ni wageni, msiende kulala popote, mtakwenda kulala kwangu. Basi tukamkubalia, tukaenda kwake. Mashaallah, alitukirimu vizuri. Tumekirimiwa vizuri, tumekula vizuri kupita maelezo, yani kuliko unavyojua wewe. Na Sheikh hapa ni shahidi. Mtamuuliza baadaye hata kwa siri, atawaambieni. Basi tukaonyeshwa mahala pa kulala, tukalala. Asubuhi tunakwenda msikitini, tunatoka na watoto wengi. Sasa tukawa tunashangaa, na hawa watoto pia ni wapangishaji hapa au ni vipi? Vitoto vingi, vidogo vidogo. Tukaenda tukaswali. Baada ya kumaliza swala, tunarudi sasa, namuuliza huyu bwana, ni kijana mdogo tu. Namuuliza, shekhe, hawa watoto vipi? Ni wanani? Anasema ni watoto wangu. Wote? Anambia wote ni watoto wangu. Una watoto wangapi? Anasema mpaka sasa na watoto 26. Allahu akbar. Mashaallah. Ana watoto 26. Na anasema hapa mimi bado naona na watoto wachache. Una wake wangapi shehe? Na wake 4. Ana watoto 26 mzee, sio mchezo. Safu nzima msikitini pale ni ya kwake mwenyewe na watoto wake. Asema mimi nimeamua kuwa tajiri wa watoto. Na utajiri wa watoto nimeona faida yake. Watu wazae tu. Watoto 26 mzee, sio mchezo. Ni darasa hilo. Na vyote asubuhi vinaamka vinakwenda kuswali msikitini. Vyote vidogo vidogo. Mashaallah. Kwa hiyo watu wanatakiwa waache kuogopa umaskini. Kila mmoja anakuja na riziki yake jamani. Kila mmoja anakuja na riziki yake. Kuna haja gani ya kuogopa kuzaa? Watu wazae. Hapa nyinyi hakuna mwenye mtoto hata mmoja hapa. Yuko wapi? Ni kweli una mtoto? Mashaallah. Wangapi bwana? Wawili. Mbona unaogopa kusema? Wewe wana watoto 26 na Disemba, wewe unaogopa watoto wawili tu. Mashaallah, mashaallah. Allah akubariki bwana kwa watoto wako. Kwa hiyo ananiambia, bwana mimi natafuta utajiri wa watoto, sitaki utajiri wa mali, nataka utajiri wa watoto. Kwa ina maana sasa watu ambao wanaogopa umaskini, huyu jamaa watakuwa wanamshangaa sana. Huyu jamaa vipi huyu? Lakini nakwambia nyumbani kwake watu wanakula vizuri. Vizuri tu kuliko unavyojua wewe. Mashaallah, wallahi ni neema. Kwa hiyo Allah anakataza watu wasiue watoto wao kwa ajili ya kuogopa maskini. Hadha dalilun ala ma yaati. Hii ni dalili ya kile kinachokuja, anna a'dhama ma naha Allahu anhu, hakika kikubwa alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku. Ni nini? Ni shirki. Sheikh Fauzan anasema hivyo
kwa sababu bado hajataja kauli ya shekhe aliyosema kuhusiana na katazo la ushirikina. Ndio maana akasema hadha dalilun, hii ni dalili, ala ma yati, ya kile kitakachokuja, kitakuja huko baadaye, anna a'dhama ma naha Allahu anhu, hakika kikubwa alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni ashirku. Ni nini? Shirki. Fa idha kana a'dhamu ma amara Allah bihi tauhid, ikiwa kikubwa alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidi, fa innahu yajibu an yabda al-insanu, hakika ni wajibu aanze mwanadamu bitaallumi al-aqidati, kujifunza aqida, kujifunza tauhidi, kabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu. Al-aqidatu hiya al-asasu, aqida, tauhidi ndiyo msingi. Fayajibu an yabda biha bitaallumi wat-ta'lim, ni wajibu kuanza kujifunza aqida na kuifundisha aqida. Unapoanza kusoma, anza kusoma aqida, kurekebisha itikadi yako mbovu. Lakini mwalimu anapoanza kufundisha watu pia aanze kuwafundisha watu nini? Aqida. Ala tadrisiha, juu ya kuifundisha, wa bayaniha linnasi, na kuwabainishia watu. Liannaha hiya a'dhamu, kwa sababu jambo hilo la aqida, jambo hilo la tauhidi ndiyo jambo kubwa. Hiya a'dhamu ma amara Allahu bihi, ndiyo jambo kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisa min almunasibi, si katika munasaba, si sawa sawa, antaj'alaha, kulifanya jambo la kujifunza aqida, kujifunza tauhidi, akhiral ashiya'i, ndiyo jambo la mwisho. Si sawa sawa kufanya hivyo. Au la yaubuhu biha, au akawa halipendi. Yani kuna watu ambao hawapendi kujifunza tauhidi. Yani unapogusia tauhidi hapo umeshamkoroga kila mahala, hapendi kabisa kusikia maneno hayo. Au la yaubuhu biha, au hapendi kujifunza tauhidi. Lianna al'ana hunaka du'atun yazhaduna fi ta'lim at-tauhid. Sheikh anasema lianna al'ana, kwa sababu hivi sasa, hunaka du'atun, kuna maduati, kuna wenye kulingania, kuna walinganizi, yazhaduna, wanachukia, fi ta'limi at-tauhidi, katika kujifunza tauhidi, wal aqidati, na akida, wanachukia. Fahunaka unasun, na vile vile kuna watu, ibtulu bihadha, wameonjwa, wamepewa mtihani, na mtihani wa hili, hawataki kabisa kujifunza tauhidi. Wali anna al-ikhlala biha, na kwa sababu kuiharibu tauhidi, ikhlalu bid-din, ndio kuiharibu dini, kullihi, yote. Fatajibu al-inayatu biha, ni wajibu kufanya umuhimu. Fatajibu al-inayatu biha, ni wajibu kufanya umuhimu wa kujifunza tauhidi. Wama huwa tauhidu, na ni ipi tauhidi? Hal huwa, hivi tauhidi, an tuqirra bi anna Allaha huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit. Hivi tauhidi ni wewe kukiri kwamba Allah ndiye aliyeumba, na Allah ndiye anayetoa riziki, na Allah ndiye mwenye kuhuisha, na Allah ndiye mwenye kufisha? Hiyo ndio tauhidi? La, Sheikh anasema hapana. At-tauhidu huwa ifradullahi bil ibada. Tauhidi ni kumpekesha Allah katika ibada. Tauhidi ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lianna Allah qala, kwa sababu Allah amesema,
wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Waqala ahlu tafsir, ahlu tafsiri wafasiri wa Qur'ani wanasema ya'buduna ay yuwahidun, yani isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi, maana yake ni kunipwekesha. Fafassaru tauhida bil ibada, wakaifasiri tauhidi kwa ibada. Idhan fatauhidu huwa ifradu Allah bil ibada, tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah katika ibada. Walaysa huwa al-iqraru bi anna Allah, na si kukiri ya kwamba Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu, ndiye mwenye kuumba, mwenye kutoa riziki, al-muhyi al-mumit, yani mwenye kuhuisha na mwenye kufisha, al-mudabbiru, mwenye kupangilia mambo. Lianna hadha mawjudun fil fitri, kwa sababu hili liko tu katika maumbile. Hili lipo katika maumbile. Mawjudun fi uquli al-uqala, jambo hili lipo katika akili za wenye akili. Liko katika akili za wenye akili. Kuna watu wana akili lakini akili hazina akili. Mtu ana akili lakini hana akili. Lakini wale wenye akili na akili zao zikawa na akili, hili wanalielewa kwamba mwenye kutoa riziki ni Allah, aliyetuumba ni Allah, wanalielewa. La yujadu aqilun, haiwezekani akapatikana mwenye akili fi dunia, akiwa hapa duniani, ya atakidu anna ahadan, anaitakidi ya kwamba yeyote khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema maneno hayo, au kwamba kuna mtu ambaye amefanya kazi hiyo ghaira Allahi subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yujadu ahadun fil alami kullihi, hakuna yeyote katika ulimwengu huu wote, wama fihi min al-kuffari, wakiwa ndani yake miongoni mwa makafiri, wal malahida, na wapinzani wa kupinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya atakidu anna ahadan khalaqa basharan, kwamba yeyote ameumba mwanadamu. Allah anasema wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza hao makafiri, man khalaqahum, nani aliyewaumba, la yaqulunna Allah, watasema aliyetuumba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La yujadu aqilun, hapatikani mtu mwenye akili, fil alami, ulimwenguni, ya atakidu anna basharan, ambaye anaitakidi kwamba mwanadamu, yakhluqu basharan insanan, anaweza kuumba mwanadamu, yamshi, mwanadamu ambaye anafanyaje? Anatembea. Ala al-ardhi, juu ya ardhi, wa yatakallamu, na anazungumza, wa yaakulu, na anakula, wa yashrabu, na anakunywa. Hal yujadu aqilun, hivi anapatikana mwenye akili, ya atakidu hadha, ambaye anaitakidi hili, kwamba unaweza ukamtengeneza mwanadamu anatembea, anakula, anazaa? Haiwezekani. Lakini wanaweza wakatengeneza mwanadamu, lakini lazima atakuwa na mapungufu tu, hawezi akawa na hizi sifa ambazo anayo mwanadamu aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wameumba maroboti, anaumba kama mwanadamu, anahudumia watu hotelini, anatumwa nenda akaleta kitu fulani, anaenda analeta. Kuna maroboti wanalinda marais wakubwa, rais analindwa na roboti, ndio mlinzi wake. Lakini huyu robot utakuta hali labda watamchaji tu kwenye umeme, hali hawezi kunywa, hawezi kuzaa, hawezi kuoa. Lakini robot anatengenezwa, anatumwa, anafanya kazi. Inafikia mahala sasa, tafikia ndio watakuwa wanafanya kazi ya kuhudumia watu, kuwalinda viongozi, kufanya kazi mahotelini. Itafikia mahala watu watakosa kazi sasa. Lakini pamoja na hivyo, hawa maroboti hawa
hawezi akawa ni mwanadamu hata siku moja. Fahimtum? Allah anasema am khuliqu min ghairi shay'in, hivi wameumbwa pasina ya kitu chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba? Am khalaqu samawati wal arda, au wameumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, hawana yaqini na mambo hayo. Tauhidur rububiyya mawjudun fil fitri, hii ipo katika maumbile, wal uquli, na katika akili, lakinahu la yakfi biduni tauhidul ibada, lakini hiyo haitotosheleza pasina mtu kuwa na tauhidi ya ibada. Wa huwa ifradullahi bil ibada, nayo ni kumpekesha Allah katika ibada. Walihadha qala ash-shaykh, na kwa sababu hiyo basi amesema shekhe mwenye kitabu hiki cha al-usulu thalatha, at-tauhidu huwa ifradullahi bil ibada, tauhidi ni kumpekesha Allah katika ibada. Walaysa huwa ifradullahi bil khalqi, na sio kumpekesha Allah katika kuumba, warizqi, na katika kutoa riziki, wal ihyana, katika kuhuisha, wal imata, na katika kufisha. Lianna hadha shay'un ma'ruf, kwa sababu jambo la kuumba na jambo la kutoa riziki hili linafahamika kwamba anayefanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakfi tauhidur rububiyya, wala haitoshelezi kabisa mtu kuwa na tauhidu ar-rububiyya fi ta'rif at-tauhid, katika kuifahamisha maana ya at-tauhid. Hata washirikina vile vile wanakiri ya kwamba anayetoa riziki ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini warudishe kwenye at-tauhidul uluhiyya. Hapo ndipo mtakapoachania hapo. Hawakubaliana na hilo kabisa, kwamba wamwabudu Allah peke yake, waache ushirikina. Hayo hawakubaliani nayo. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.